kika wakukuda kuna kida wakumbuji ikiebe ituenda ni numa yonzu ikikeji nisu kutungu kwebe mkeji ya shida mwaba yemi kumete chinu wabunzani kwebe kumweleke kukopeshe ulege na chukumujina ulege na chukumbaza yato ushano mkulongo ni kwebe utumishi wenzangu wetu mife jijile disanche ya basa jikale kumula angu wa mshi mkwole wa jipe mjipe kwa sawebe mjide michi shema michi shema kwa Thank you.